Kama una safari ya kuelekea mjini kutoka maeneo ya Mbuyuni kuelekea Rafia utokea Afrikana hapo katikati barabara imejifunga kwa maji imesombwa, tuko kwenye msururu haya magari kuanzia saa 12 kamili. Hakuna kinachoenda mjini kutokea Mbuyuni barabara ya Bagamoyo kuelekea Afrikana katikati hapa kituo maarufu sana Rafia. Barabara imesombwa na maji, sururu wa watu, hakuna njia fupi, hakuna anayekwenda kwa mguu wala kwa gari. Maji yamesomba njia tangu saa 12 kamili, barabara imejifunga kabisa kabisa. Kwa hiyo kama una mipango unatokea Tegeta Mbweni Bagamoyo, unashauriwa pita barabara ya chini. Hii ndio hali halisi hapa, hakuna kinachotembea, barabara imejifunga kabisa. Tokea Mbuyuni teremka hii downi kusema kuelekea Afrikana, chia imejifunga yenyewe, ni mtu unavuka barabara.